kama hizi zinasikitisha sana na tunatumai kwamba Trevor atapata haki. Shughuli ya kutambua maiti za watoto 21 waliofariki kutokana na mkasa wa moto katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha imekamilika. Kulingana na mpasuaji wa maiti wa serikali Johansen Odor, chembe zote zilizochukuliwa zimeambatana na watoto hao. Ibada ya wafu na mazishi zimeratibiwa kufanyika wiki ijayo. Students have now been identified through DNA. We are now in a process of contacting the relatives. We have a team made up of DCI and Red Cross and counselors so that we can have them come and reunite with their loved ones as we are preparing for the next process of assisting them in the way they are going to bury the bodies. From the results which I have, it indicates that the students actually are children of the parents who are matched with them. Na tukisonga mbele, wa Kenya waliojisajili na mamlaka ya afya ya jamii yani SHA wataanza kupokea huduma za matibabu kama vile matibabu dhidi ya saratani na magonjwa ya figo miongoni mwa huduma zingine pindi tu uzinduzi rasmi wa mapokezi ya huduma kupitia SHA uanze rasmi tarehe 1 Oktoba mwaka huu. Kadhalika, serikali imetangaza kwamba huduma zingine kama zile za dharura na afya ya akili